Na mtazamaji, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amebuni kamati ya watu saba kuchunguza mzozo wa ardhi katika shamba la wafugaji la Rombo baada ya baadhi ya wanachama kujitokeza na kulalamikia ugavi wa ardhi hiyo. Gavana Lenku anasema amechukua hatua hiyo baada ya kilio cha wakazi ambao wanahisi ugavi wa ardhi hiyo haukuendeshwa kwa njia sahihi. Kamati hiyo itachunguza na kutoa ripoti kuhusu mzozo huo. Baadhi ya wanachama kwenye shamba hilo la wafugaji wamekuwa wakilalamika kwa uongozi wa shamba hilo watema na pia kuwapa watu ambao sio wanachama ardhi huko wao wakiachwa nje. Tayari wameandikisha taarifa kwa DCI katika kituo cha polisi cha Ila Sit na kuwasilisha stakabadhi za kuonyesha madai yao. Na kuweza kuandikisha statement ya signature zetu ambazo zimekuwa forgery, na tunalalamika sana, na hiyo kitu ni kitendo na wamefanyia dhuluma. Tuna saizi kuna ile kanuni na sheria ile minisawa waliandika kukata group branch, japokuwa ni kinyume na sheria, lakini hata ile minute yenyewe walitumia kukata group branch hawakuweza kufuata, kwa sababu walisema member mmoja anafawe na share. Kuna wakutula ye mtu ana zaidi ya share 50. Tunaona jamaa walijikatia wenyewe mashamba ya Rombo, mali yote wa barabara, mali ya maji yote, mali ya kulisha ng'ombe, yani hiyo shamba ya Rombo yote imekuwa yao.